majambazi wamekuwa kilenga maduka ya bidhaa za kielektroniki na maeneo ya makazi katika mji wa Embu na viunga vyake. Augusta Rugoro ni mmoja waliovamiwa hivi majuzi nyumbani kwake katika eneo la Majimbo. Aliibiwa bidhaa za thamani ya shilingi 1030. Nikaenda kwa gari. Kuenda kwa gari nikakuta milango ya gari iko wazi. Hata bonnet iko wazi, nikaangalia nikaona betri haiko. Kwa buti nikaangalia nikaona spare wheel haiko. Radio imeporwa. Usiku wa Jumapili mfanyibiashara Harrison Waihenya alipata hasara ya zaidi ya shilingi nusu milioni baada ya majambazi kuingia katika duka lake la vifaa vya kielektroniki na kuiba shilingi 1172 taslimu na bidhaa mbalimbali za kielektroniki zikiwemo runinga za thamani ya shilingi 400,500. Nauliza security ya Embu iko wapi? Kama mimi naibiwa na niko kwa mahali ambapo watu wanapitia kila wakati, ama hakuna mtu aone hiyo duka na inaibiwa vitu kama TV zaidi ya 10 na kitu. Tunakwambia warning ya kweli. Mkesho wa siku ya mwaka mpya, maduka mawili ya kuuza vyakula katika soko la Manyata yalivunjwa na mali iliibiwa. Usiku huo huo kulikuwa na majaribio mengine 15 ya uvujaji na mwezi uliotangulia. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko hilo, kulikuwa na wizi katika maduka yasiyopungua matano. Niliibiwa na nikaipiwa kiwango ya sigara ya 7,000 na credit ya 7,400. Licha wenyeji kupiga ripoti polisi, inadaiwa hakuna hatua inayochukuliwa. Kamishna wa eneo la mashariki Paul Rotich sasa ametoa onyo kali kwa maafisa wakuu wa usalama endapo visa vya wizi vitaendelea kushuhudiwa katika maeneo wanayohudumu. Proper supervision and proper demands for delivery of service and proper action for criminal activities lazima itekelezwe. Septemba mwaka jana, makazi ya hakimu mkuu wa zamani wa mahakama ya Embu Henry Nyakweba yalivunjwa na vifaa vyake vya nyumbani kuibiwa kwa ziarani Nairobi. Katika mwezi huo huo, mwakilishi wa wadi ya Vurori Duncan Mbo yalivamiwa na kujeruhiwa na majambazi nyumbani kwake katika eneo la Ishiara. Katika visa vyote, hakuna mtu yeyote aliyekamatwa. Dennis Fundi, runinga ya K24 katika kaunti ya Embu.